Baadhi ya wananchi wa Kivunge walionufaika na utekelezaji wa mradi wa viungo wamepongeza uwepo wa mradi huo ambao utasaidia kwa kiasi kikubwa kubadili mfumo wao wa maisha na kuondokana na changamoto. Salma Soraga ana taarifa zaidi. Wa viungo ni miongoni mwa miradi ambayo unatekelezwa visiwani Zanzibar katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, huku ukilenga kuwanufaisha wakulima zaidi ya 1057 katika kilimo cha matunda na mboga mboga. Wakati mradi huo unaendelea kutekelezwa, miongoni mwa wanufaika ambao tayari wameanza kuvuna mazao yao wamesema wana matumaini makubwa na mradi huo. Na sisi tupo hapa kwa kupitia mradi wa viungo vilivyokuwepo, na tunategemea kupata maslahi na faida nzuri sana, kwa sababu mpaka hivi sasa vitu vyetu vimetoka na vinaendelea vizuri zaidi. Lakini kuingia kwa mradi huu wa viungo umetupa maelekezo na mbinu za kisasa, na tunalima vizuri sana na tunategemea kuuza matunda yetu Zanzibar na nje ya Zanzibar kwa maslahi yetu wenyewe. Kwa upande wake, afisa uhusiano kupitia mradi huo Mohamed Hamisi amesema ziara ya kutembelea baadhi ya mashamba inatia matumaini makubwa, na anaamini wanufaika wa mradi huo watapiga hatua zaidi ya kimaendeleo pamoja na kupata mlo wenye uhakika. Hii ni aina ya bustani ambazo zinawafanya wao kuweza kupata chakula kwa ajili ya kuongeza lishe. Kama tunavyojua, mradi huu pia una kitengo maalum cha kuwafanya akina mama majumbani waweze kuongeza lishe kupitia kilimo cha majumbani. Na ndo maana leo hii tumeona hapa wakiendelea na shughuli hizi, na tunaamini kwenye mashamba haya 20 ya bustani za nyumbani yaliyozishwa Unguja yataleta tija kubwa sana katika mradi huu. Kama tunavyoona leo anavuna, lakini baada ya kuvuna huku manake hicho wanachokivuna watakipeleka kwenye majumba yao. Wakipeleka majumba yao watapika na kula. Lakini wakila, impact yake ni nini? Wakila manake wakina mama hawa watakuwa na lishe, na tunaamini kabisa kwa matatizo la ukosefu wa mlo bora litakwenda kuondoka Zanzibar kupitia mradi huu. Lakini kama hilo halitoshi, pia bidhaa hizi zinazovunwa hapa zitakwenda sokoni. Ukienda sokoni manake nini? Wataweza kupata fedha na kuingiza kipato kwa ajili ya kufanya kwenye familia zao. Tunakumbuka hapo mwanzo kabisa kwamba kulikuwa na baadhi ya familia zinashindwa kuwasomesha watoto wao vizuri kwa kuweza kuhimili ada zile za uniform za nini, lakini wanufaika wa mradi huu sasa watakwenda kuondoa tatizo hilo baada ya kuuza bidhaa hizi na kupata fedha. Salma Soraga, Island TV.